na hiyo punda isikustue. Anyway, what's up people? Manze mimi ndio hapa na nimefurahi sana kumoklize tena. Kuwakuta papo hapo. Na nikasema hapo papo ndipo. Unajua? So, thank you so much guys. Umenifanya nikafikisha hiyo monetization. At least without you guys, I couldn't. Na ndio maana nimekuwa nikiwapembeleza sana sana. I think nitachinja mbuzi au ng'ombe and then nitawaita tafadhali kushangilia pamoja, you know, at least without your effort guys I couldn't. Na pia huku madeni imekuja madeni katafuta form ikakata kujipa, so saa zingine sisi wasiwama content kuna venye tunaendanga tuna hata place, unajua si kila place yenye tunaendanga inakuwa iko sawa. Utapata kwingine ulikuwa unataka form jibu kwa manzee inakataa. Mwenye alikuwa afanya interview manzee ameheba. So guys, unaweza kuwa mnatuona huko si manzee content tuna mock live nazo, lakini saa zingine unajua unatafutana nazo lakini wapi? Unashindwa huyu si ameenda wapi? You know, wengine wanataka watu walipe, hatuna dough za kulipa. Wengine wanafaa waende na ka shopping manzee. Form ijajipa bado, unajua. So anyway, guys, after monetization, bado kuna changamoto za hapa na pale, hiyo inakuwa ni kawaida na so, unafaa ku-understand. So, kagari bado sijaendesha, so bado. Nikiendesha gari, nitawaita, papa, batuchangilia pamoja, and then, kutoka hapo, nifanye party, we party together. Thank you so much. Na tunaendelea hapo pengine pa 10K. At least, hizi nimefikisha 5,000 subscribers. And above kidogo. Sijafikisha 6,000. So make your effort guys to make it 6,000. Heading to 10,000. You know. Yeah. Ciao. Thank you so much.